Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu uliyebarikiwa, uliyepata nafasi ya kusikia sauti hii, ninakusalimu katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ni mtu uliyebarikiwa sana, wewe ni mtu ambaye umejawa na neema sana, ila changamoto ni kwamba bado haujajua ni wapi pa kuanzia. Napenda nikufahamisha kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Kwa yeye unaweza kupata yote ambayo unahitaji maishani mwako, na yeye ndiyo ushindi wa yote. Dhambi hatuwezi kuishinda bila Yesu Kristo. Dhambi hatuwezi kuishinda bila Roho Mtakatifu. Dhambi hatuwezi kuishinda tukiwa nje ya uwepo wa Mungu. Na ukitaka kujua hilo, hata ukitazama wakati wa mtumishi wa Mungu ambaye ni Adamu, baba yetu wa kwanza, alipoenenda katika njia isiyofaa, hakuweza kushinda tena dhambi ambayo alikutana nayo. Tazama sasa, Yesu Kristo amekuja, aliye msaidizi wetu katika dhambi. Yeye ni mkombozi wa ulimwengu mzima. Yeye ni jibu la mambo yote. Yeye ni ushindi katika yale ambayo yalimshinda hata Adamu. Wakati huu ni wakati ambao ni neema imeachiliwa juu ya maisha yetu, na wewe ndiye wa kwanza umechaguliwa. Yesu wa Nazareti akubariki sana, kwa sababu amekupenda upeo, anakuwazia roho mema, anatamani hata leo urejee kwake. Unachelewa nini? Unasubiria nini? Nini kinakuzuia? Nini kinakukwamisha? Nini ambacho unaona kwamba hakiwezekani? Yesu Kristo ana uwezo wa kufuta hata habari ambayo inakusumbua kwenye akili yako. Kuna waza namna ambavyo utashinda hii dhambi. Ziko dhambi nyingi sana. Usiwaze tu uzinzi peke yake, usiwaze ujambazi peke yake, usiwaze ulevi peke yake. Hata kuna mawazo mabaya pia ni dhambi. Ulafi ni dhambi. Sio kama unanielewa. Sasa napenda nikusaidie. Yesu Kristo anakupenda sana. Tuna sheria zimewekwa kwa ajili ya wahalifu. Torati iliachiliwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya watu, lakini bado haikuwasaidia. Lakini imekuja neema kwa mkono wa Yesu Kristo, ili ya kwamba kila mtu ana maamuzi ya kuamua wapi pa kwenda. Wakati ambao una uwezo wa kuamua kipi ufanye, kipi usifanye. Na baada ya kufanya hicho, huwa kina matokeo. Matokeo yake kwamba unachagua uende kulia ama uende kushoto. Kwa hiyo mwenye maamuzi sahihi ya wapi anataka kwenda ni wewe mwenyewe binafsi. Nami nakuombea kwa jina la Yesu ufanye maamuzi sahihi. Nikusaidie kitu kingine. Ukiona fanya dhambi, nimeposti leo. Ukiona fanya dhambi alafu huku ndani hausikii chochote, hauogopi yoyote, hauhofii yoyote, hauwazi kuhusu yoyote, hata naonaje? Kwa mtu ambaye hajaokoka, dhamiri imekwisha kufa. Sika unaelewa tu? Yaani ukijikuta unafanya dhambi, unafanya uovu, unafanya ubaya, unafanya vitu ambavyo havihitajiki kwa Mungu, kwa wanadamu, halafu umetulia, hauna wasiwasi, hauna mashaka, hauogopi cha baba, cha mama, cha mjomba, cha shangazi, cha ndugu, cha jamaa, cha rafiki, cha jirani, hauogopi, huku ndani umekwisha kuharibika. Dhamiri yako imepotea, imeharibika. Lakini ukijikuta unafanya dhambi alafu ndani unaugua, unajisikia hatia ndani yako, unajisikia kuumia ndani yako, unajutia kiasi kwamba unakosa hata amani, unakosa hata furaha, na hatimaye unaogopa mtu fulani asikuone, unaogopa baba asikuone au mama asikuone,
yaani unavuta sigara, unakunywa pombe, unazini, unadanganya, unaongopa, unaiba, unafanya dhambi yoyote ambayo ukifanya ndani unasikia hukumu. Dhamiri yako haijafa rafiki yangu. Dhamiri yako haijafa. Bado Mungu anaongea na wewe. Nachongea kwamba dhamini kitu ambacho ukitaka kufanya jambo baya kinakwambia kuna mashindano, tunasema kuna mashindano. Kwamba kuna wengine sema usifanye, wengine sema fanya. Fanya usifanye. Ndani yako hiyo dhamiri bado iko hai. Kwa hiyo unapaswa kujua hilo. Kwamba unapendwa sana na Mungu. Unapaswa kujitengeneza. Unapaswa kujibadilisha. Unapaswa kugeuka. Na kama haujaokoka pia, ndio unapaswa kuokoka wakati huo. Ndio wakati huo unapaswa kumkimbilia Mungu, unapaswa kurudi kwa Mungu. Unapaswa kugeuka. Geuka, rejea kwa Mungu. Kwa sababu gani? Dhamiri bado iko hai ndani yako. Dhamiri kifa, hakuna chochote ambacho unaweza ukaogopa ukifanya mbele ya mtu yote. Hautamwogopa mtu yote. Hautawaza kwa habari ya mtu yote. Dhamiri wakati uliokoka inatusaidia kuishi maisha safi. Kwa sababu hata kwenye kusoma Biblia kuna nyakati ambazo watu waliishi kupitia dhamiri. Wale walipitia dhamiri, dhamiri waliishi kupitia dhamiri ziliwaongoza. Si kama unanielewa? Kwa hiyo bado Yesu anakutaka sana. Bado Mungu anakuazia mema sana. Kwa hiyo jitahidi. Mkumbuke Bwana Mungu wakati huu Bwana. Na hata kukumbuka wakati ulichoka. Rejea kwa Mungu kwa sababu Mungu anakuita. Katika kitabu cha Yohana sura ya 1 mstari wa 12 anasema kwamba, yani kusomea hapa kwenye Biblia ile ya kwamba sasa kaonekana kwamba nimekopi au nimekosea. Sura ya 1 mstari wa 11 kitabu cha Yohana mtakatifu anasema hivi, alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea. 12 pointi kwa hapa, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Wale wote ambao walimpokea Kristo kwa Bwana kwa maisha yao, aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa na Mungu, wakashinda yote katika dunia. Hata mwenyewe leo una uwezo wa kuitwa kuwa mwana wa Mungu. Wewe ni mtu wa Mungu sasa hivi. Na ukiokoka utakuwa mtoto wa Mungu. Na ukiwa mtu wa Mungu utalisi vyote ambavyo mtoto anapaswa kuishi kutoka kwa baba yake. Mungu ameona kubariki sana. Usahau niko YouTube, niko pia Facebook. Nikiingia YouTube utaandika Nyerere Lucas, Nyerere Timotheo, Mabano James. Kule niko. Enda kufanya subscribe wao wengi. Enda kulike, enda comment ili kwamba tuweze kuruka live pia kule. Lakini pia Facebook ukisearch Nyerere Timotheo utanipata. Na tuna group letu la Injili kwa kijana na vijana. Huko napatikana live kila siku. Kwa unaweza ukasimama na mimi huko kuwepo live tu kwa maombi na maombezi. Kwa mwezi huu tupo tunaomba kwa habari ya afya. Mungu atupe afya iliyo bora, afya njema, ili kwamba tumtumikie Mungu kwa na afya iliyo bora. Mungu akubariki sana wewe ambaye ni wa thamani sana machoni pa Mungu, na baraka za Mungu juu yako. Uwe na usiku ulio mzuri, usiku ulio bora, ndoto njema, ndoto nzuri zisizokuwa na makelele. Ukilala ulale vizuri, ukiamka amke vizuri. Kwa jina la Yesu nimeomba. Amen.